Unajua by the way ilikuwa time niende lakini sikuwa just kupata hiyo time. Attendance system. Hizi ni mpya. Eh, ndo gara na dingala by the way. Dingala. This is for wash your hands. Lakini no smoking zone. Mimi lakini kwenye nilitonga timing ya kuja chuka hizi. Ndio ile venye nilifanya KCP hiyo. Eh, hii swamp simi kwa kubwa. Majike hizi ni za shule hizi. Wewe unajua hapo ulikuwa kuna kiprison, hiki ni kama ki cell hivi. Oh, hizi kijail. Sasa ya mastude ama ya... Kileta ngoro walikuwa na kutia ndani hapo. Na kulikuwa la makarao karao. Wapo hata saizi I think. Dositono na hizo majike. Hii moja hapo hivyo. Hii kuna mlango wa chuma. Hiyo ni seli. Hiyo ni seli hiyo. Kileta kichu ndani. Kutia ndani. Hata tupite masi. Mbisana hepa daru anakuja eti nimeenda mosque. Juu kumamodi walikuwa hakam sana. Mbe umeingia. Sasa ndio kwa kora lakini. Unaingia unajiwekelea hapo mbaya. Ndio. Nena na school jamii ya mosque. Let me change back. Ni ni liko deep. Ni deep. Ni masu mojo. Hapa nakumbuka sijui kulikuwa kuna fuga makuku sijui. Kibizi ama poultry pot. Mm. Kuja unaiba hapa mama. Sasa mlikuwa mnatoka Madaru ziko. Say imagine, ulikuwa unatoka hapa, unaona zile stairs kule. Utaziona. Hapo unakutana na ki prefect kifala kimesimama hapa, kinakukimbiza hiyo njia yote. Imagine kutoka hao, uende kama umepanda hizi stairs. Hapo. Unaona unavuka mariva, sijui umepanda milima. Hey. Mapiri. Ikaenda juu tena sasa hii. Eh? Yaje guys. Unaona kutoka hapa? Unaona kutoka hapa? Eh. Hii ni kuongeza tuliongeza. Ndio. Ile jiko ilikuwa hii. Wakati mwingine. Eh, ilikuwa ni hapa tunakumbuka ilikuwa. Ilikuwa hii store na hata. Eh. Hata ile nyumba iko kwa. Hata mlango mwingine kako hapa. Ndio, sasa hizi hata mko na upstairs. Kuja. Sasa hizi nani anakaa huku juu? Nitakwambia. Hamna zi separate. Ya mumi ana jemo. Sasa hapa. Kuna wenye wanakulia nga ndani ya huku juu. Wao ni mix ama ni mapompo ama ni. Sasa imeshanganywa. Okay. Nimechanganya. Hii inakulia Mandela. Mandela ilikuwa nasikia sijui wasee wanaenda ama ilikuwa nini alliance. Ati wasee wanaandwa wanaenda wanaambiwa waende wakae sijui kwa makaburi sijui za mafounder. Ilikuwa huku kweli. Ugata sijui kama mwalimu yuko. Kuna mwalimu mmoja alikuwa mfupi. Alikuwa anaitwa Mr. Nani? Ndo ile geti yake kule. Ndo mama. Sasa ndo ilikuwa ndo hii jemo sasa hii. Na imepakwa rangi na imekaa imepigwa bonge la renovation. Hata hii rangi imekaa imepakwa juzi tu. Mwata jine inabadilishwa. Bonge la pandwa mahali hapo ndani. Ndio place hiyo unajua unaweza grow food mingi hata si lazima ununue chakula. Ati aje. Wewe hapa tayari kwa wazi.
No. Next? I think we need. Yeah. Well, you need to put a vagina there. I'm going to go back to the vagina. I'm going to go back to the study when you're going to go before. I need to place a study. To bed. Hey man, you've lived this moment again. Hey, I don't know if you're going to I'm going to go to the class 3. Ila kikampala kikuhando na mwambia mini pidi bat kikuwe na niokolea hivi mafanki hivi nini mwajua mademo hajui hajui kama kama hini kumtu wa mafumbu na natuwa ando mabigi wa shuri lakini mwajua ni it's all about management mina kumbayo Mr. Andera mwenyali nani alifanyo adepa kwa mwalima likuwa mzii namkumbuka alikuwa kama dark hivi afa na macho fulani hivi nyekundu akisimama tu hivi kupiga jicho wala una wewe unakaa tu sawa yani it doesn't have to tell you anything yani unajua tu alikuwa gana tu nani sana alikuwa anatu haunt sana yule jamaa so siko na ile side nyingine I'm going to say ding in. There's a part of Kindunya, even like a smoky. Yeah? Vivi, who comes in? Ah, mini, old boy, Vivi. Ni old boy ndomana unaona anajikumbusha akichukua ma Oh, wewe ni mpya ama ulikuwa hapa tangu kitambo? Kitambo sana? Tuo wetu ulikuwa hapa? Basi ni wewe tu utakuwa wewe unikumbuki. Mimi sasa inaitwa Smoke ya Godo. Ah, unikumbuki. Eh, ndunya na Smoke tu basi na mayai. Ndio. Basi. Na watu na sustain watu yani. Si ndivyo? Ah, kwani anataka nini nyingine tena? Anaweza taka kitu. Anaweza taka kuna kitu nyingine hizo tu. Misha tu mtu kichwa bure. Na kompla baba pia. Eh, by the way, huko tulikamkam kiasi kiasi hivi. Main block. I think ni kule. I think ni kule. Ah, huko mwisho. Ni huko na baba. Put
chase games. Games time. No, no, I don't know. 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 I Only my little one, Pakisha Bungla Benzi. I'm all going to take this as a big condition of discrimination. No one in the Ebassy will go in the Lua at that time. Yeah, you know, look at this and I. Lenana school. Okay, on out of me, Nani, or on a hair. It changes. At least that is easy. Kuna masai nchini hivi. Za place ya kweli, yenye unafaa kweli. Eh, na makamera kaa zote. Camera for safety purposes. Yeah. Wasap tuseme peraki kama anakuja tu anafaa kuku. Si hata sisi tunge kampu. Akirudi hivi majioni manini. Na una eh ile room tu pale eh uliona huko tago kwa sisi kwa swamp size.